Anko, mademu anasema ati lazima kuwe na Valentine. Bana wajeni mchezo na mimi. Wanadai watatuacha. Kwa hiyo uogopi kuachwa? Watu waache kulalamika mambo ba. Mbaya nini? Hakuna. Anahitaji kutwangwa makofi. Hiyo day form ni kulewa. Kukunywa, kukunywa. Hiyo wacha. Na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Let me tell you. We've been here before. Ebu waonyesha design takwa tunatoka hiyo club hiyo siku. Ha.